Yes, habari ya leo kijana? Ah, mzuri sana mzee. Mzee, siri ni gani? Siri ni Shamba Chain-link. Eh? Uza usikie geji ya juu nzito strong. Ati umesema inaitwa Shamba Chain-link. Shamba Chain-link. Si kama ile yako naona imeumwa na kuku inakatika. Na ni nono kabisa. Nitanunua kama hii mzee. Jinyakulie Shamba Chain-link leo. Haijikunji wala kushika kutu kwa urahisi na inadumu kwa muda mrefu. Order now. Shamba Chain-link from Wire Products Limited. Free delivery countrywide. Call 020-760-5605.